ya hapa Bungoma. Na mjue, sasa saa hii tumeanza kuandaa kiongozi wetu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, ambaye sasa mliona juzi chama chetu cha DAP number 5 kimeshinda hata NC hata Ford Kenya number 1 kwa Western mzima. Na sasa tuna prepare sasa Eugene Wamalwa kwa president wetu 2027. Sasa msifanyeko mchezo na wapi msifanyeko mchezo.